bwana kuna mavuno mengi ukinituma nami nitakwenda nitume shambani mwako kuna mavuno mengi ukinituma nami nitakwenda nitume vijijini nitume na mijini nitume duniani nitume nami nitakwenda nitume vijijini nitume na mijini nitume duniani nitume nami nitakwenda. Anayesema nani ni Bishop Robert, na tayari tumeingia Brisbane, kituo chetu cha mwisho. Pokelewa kwa furaha kama unavyoona. Wenyeji wangu wameshafika hapa, wanafurahi isiyo na kifani. Mungu ametuwezesha kumaliza koti, tunakwenda kumalizia hapa Brisbane. Watu wa Brisbane, tukutane kwenye mkutano huo. Mchungaji wangu mwenyeji atazungumza ni wapi na ni saa ngapi na ni lini. Tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumefurahi sana kuona mtumishi wa Mungu amefika kwetu kwenye uwanja wa ndege ya Brisbane. Kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu amemlinda katika safari zote ambazo amefanya hapa Australia. Amen. Kwa hiyo tunamkaribisha tena sana. Tena kwa sababu na vigelegele. Amen. Na ibada yetu itaanza na saa 5 mpaka saa 10. Kuamkia Sunday tutakuwa na ibada kuanzia saa 7 kuingia mpaka saa 11. Amen. Kwa hiyo tunawakaribisha. Wapi hapo? Address. Address ni namba 66 Yeah. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wanaotusikiliza wote, tunawakaribisha. Amen. Ili mweze kusikia ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Wagonjwa waliokuwa na shida mbalimbali, tuna imani hiyo siku watapata uponyaji na jibu kutoka kwa Mungu kupitia Mungu wa chakunguliwa. Karibuni sana jamii. Asante sana. Kwa nini mchungaji nani? Nesfor. Mchungaji mkuu yuko? Sawa, sasa tumefika Brisbane. Hatukuja kuuza mafuta wala maji wala vitambaa wala stika. Tumemleta Yesu mtenda miujiza. Amen. Kama ulivyoona kwa wote katika state hizo za Melbourne, state Adelaide, Sydney kule, na sasa kama mlioona yale, Yesu huyo huyo anakwenda kufanya hapa Brisbane. Amen. Kama wakula, jiandae, alika jirani yako, asiye na mwana abebe jiwe. Amen. Amen. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. This evening we are very happy to receive the servant of God who came from Tanzania. He went around this country, this beautiful country of Australia. So today he has arrived to Brisbane
we are here to receive him. We are very happy because he is bringing for us good news, news from Jesus Christ. And we hope that everybody will come, and whoever comes and determined will receive the glory of God through his servant, the servant of God, Robert, Bishop Robert. He has brought the word of God to everybody. Whoever feels that he needs the salvation, he needs the power of God, may come to Light Pentecostal from Saturday and Sunday. People will be released, sick people will be healed, and every calamity of the devil will go away, and people will be set free that day. You are all welcome. Tume huko duniani aende kutumika na mimi leo Bwana niko tayari kwenda kutumika Bwana tuagiza Bwana tuagiza twendeni kutumika Yeah.
Amen. Tumefurahi pia. Amen. Kufika kwenu. Sasa bwana, hii ni Brisbane, Queensland. Tumefika kwa amani, kwa furaha. Wenyeji wetu wametukaribisha. Pastor Mukuru yuko hapa. Amen. Jackson Mukuru, is it? Yes. Jackson Mukuru yuko hapa na wachungaji wasaidizi kama unavyoona. Amen. Wametupokea kwa furaha kubwa isiyo na kifani. Kia Mungu raha. Haleluya. Kuunganishwa na ndugu katika Kristo Yesu. Amen. Amina. Amen. Yesu kwa Yesu ana ukabila. Amen. Yesu ana rangi. Amen. Yesu ni mmoja tu. Amen. Roho zote ni mali yake. Amen. Amina. Amen. Kwa furaha tumefika hatimaye kwa watumishi wa Mungu. Na kwa ajili ya jambo moja tu kukuombea wewe unatutazama sasa. Amen. Usikose ibada hii ni kwa ajili ya kwako Brisbane. Amen. Uliko una address ya kanisa basi Jumamosi na Jumapili ama siku ya sita na siku ya Mungu tutakuwa hapo katika kanisa hilo ambalo mchungaji atatuambia ni wapi address na ni saa ngapi. Karibu. Asante. Tumeshukuru sana. Na sisi tuna furaha. Amen. Sio kawaida. Yaani tume sizuri useme nini baba? Amen. Amen. Mungu ni mwema. Amina. Hapo ukiona hapa wa mama wa baba yani wana furaha. Amina. Kwa sababu Mungu ni mwema. Amen. Sisi hatukujui lakini kwa upendo wa Mungu tunazoana. Amen. Tutakuwa ndugu na ndugu. Amen. Kwa sababu ya damu ya Yesu. Sasa hapa ukiwaona hapa ni wachungaji wa tunafanya huduma pamoja. Hapa kuna nzego zote, hapa kuna wadiakoni, kuna walimu, kuna wazee na mama, wazee wa kanisa. Amen. Kazi zote hapa zina yes. Sasa tunataka tuombe Mungu kwa sababu kwa muziki. Amen. Tunazua umechoka. Amen. Tumezua na kufanya kazi ngumu. Lakini Mungu atakulipa. Amen. Amen. Usiwe na hofu. Haleluya. Mambo sio na hofu. Nafikiri na wacha watoto kule wazukuu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Amen. Acha tuombe Mungu, vingine tunaongea. Amen. Baadaye. Amen. Acha tumkaribishe mchungaji hapa aombe Mungu. Acha tuombe. Baba mfalme wa amani, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako ambao umetujalia. Tunasema asante Bwana kwa sababu wewe ni mlinzi juu ya maisha yetu. Tazama umetukutanisha na mtumishi wako ambaye ametoka sehemu ya mbali kutoka Tanzania. Bwana ni chombo chako. Wewe umemtumia upendaje Bwana. Umemzungusha katika nchi ya Australia. Umekuwa naye tanga ingie katika nchi hii. Na leo ako katika mji wetu Bwana. Kwa hiyo tunaomba amani na utulivu ndani ya mji huu kwa sababu tumepokea mtumishi wako. Tumepokea Bwana chombo chako ambaye ameleta injili kwetu Bwana. Ambaye ameleta Yesu mwana wa Mungu. Ameleta uzima kwa watu. Pana wale ambaye wamekuwa mbali. Pana wale ambaye wamekuwa na shida mbalimbali. Lakini Mungu wetu tunajua ya kwamba katika mtumishi wako, kupitia mtumishi wako, utaenda kumutumia. Na wale ambaye Bwana wamepata shida, wale ambaye wako na magonjwa, wale ambaye wamekata tamaa, watarejea upya, watarudi upya, watapona kupitia mtumishi wako. Tunakukaribisha uwe
pamoja nasi, uwe pamoja na mtumishi wako, awe baraka kwetu katika jina la Yesu. Tunakukaribisha ndani ya mioyo yetu, tunakukaribisha Bwana katika huduma zote zitakazofanyika tangu sasa hadi siku atakapotoka katika mji huu, katika jina la Yesu. Tunaomba ulinzi na ukingo juu ya maisha yake, awe baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Shusha nguvu za Roho Mtakatifu katika nyumba hii, tunaiombea baraka ambayo imepokea mtumishi wako Bwana. Tunaomba katika kona ile za hii nyumba, wa malaika na jeshi kutoka mbinguni wakaweze kushuka wakatamaraki Bwana, katika jina la Yesu. Asipate majeraha yoyote, asipate magonjwa yoyote katika jina la Yesu. Tunamweka mikononi mwako Bwana. Asante Mfalme wa amani kwa utendea kwa pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu wetu, tunakukaribisha katika mazungumzo yote takayozungumzia mahali hapa. Bwana uwe pamoja nasi. Maana nako inasema ya kwamba wawili watatu wakiwa pamoja nami, nami nitakuwa pamoja na wao. Yeah. Bali tumekusanyika Bwana, tunatuko zaidi ya wawili watatu. Tunaomba Jehova ukatuongoze, uwe pamoja nasi usiku huu, ufanye kwa usiku wa amani. Tunakushukuru ni kwa yote, ni katika jina la Bwana na kuamini. Amen. Amen. Asante, asante sana. Wangapi wanaangalia Robert TV hapa? Yes. Wote mnaangalia Robert TV. Kwa kweli ninashukuru tena. Na tutaongea mengi wiki nzima nipo kwenu. Yeah. Na nimekuja kuombea. Mimi nafuata ratiba ya mchungaji Ukuru. Unataka kuniambia twende hapa twende? Yes. Twende hapa twende mpaka shetani akimbie. Amen. Yes. Bye bye.